Ni aje madame? Poa. By the way, naitwa Nerama. Unaitwa nani? Naitwa Nisi. Oh, by the way, nakuwa nimekuwa naona tu mtaa. By the way, nimekulike sana. Si tunaweza make tu a relationship ama. But pia kama utaki unaweza sema tu ukipata mwingine itakuwa tu poa, tunaweza achana. Ukitaka pesa mimi si mbabas, but matches zitakuwa tu vile ziko. So si unaweza make a relationship ama si unaweza nipea namba yako? But ukichoka na mimi unaweza sema tu sawa, ukipata mwingine utakuwa tu fiti. Pia mimi nitafute mwingine tu kwa side chick, ndio tuende walk basi. Sawa.